Rekodi visa vipya 1546 vya maambukizi ya COVID-19 kutokana na sampuli 9752 zilizopimwa katika muda wa saa 24 zilizopita. Kiwango cha maambukizi kwa sasa ni asilimia 15.9. Watu wengine 32 wamefariki kutokana na ugonjwa wa COVID-19 mmoja katika muda wa saa 24 zilizopita, na wengine kutoka idadi ambayo haikuorodheshwa katika miezi ya Aprili, Mei, Juni, Julai na Agosti. Wagonjwa 559 wamepona ilhali wengine 1929 wamelazwa hospitalini, ambapo 138 wako kwenye vyumba vya wagonjwa mahututi. Na ulimwenguni zaidi ya visa milioni 202 vya maambukizi ya COVID-19 vimerekodiwa, huku zaidi ya milioni 4 wakiangamia. Tukisonga.